Mseki. Sipendi ushenzi. Sawa. Chasikia. Endeleza mambo yako. Wenda nini? Na shughuli zake. Mimi sijui. Muulize, sijui tutakutana nini. Mwana ungakuchangana kwa reka sana. Kunyahana neno blamu. Mbako mzire kata nuumbolo mfye kino ya nze lekhana na mazomo mkane nyu afuana ako mchesikesi ko iwo fuana asororesi nukusikuru ta lekhano mkane nyu unombu akole zina asome ambaza kakuono nsira ako ndo kuroku kwa kunombu lekha kuwesho mkano na chile na achile mwini kwa mwini kwa mwini ameaza kunidalao mfye ki nga kwa mzire ngana uamua Imaza kunidalau sana. Mani sengu nya. Mimi hapa nilikuwa naona even waka chia usiku. Sikuwa najua tuleta somesha mtoto alafu aturuda tudalau hivi. Pendo wao umekuwa aje. Kutoka utoke shule urudi hapa. Kurachia university. Kuna kuroko kwa tira muita. Sasa ura kazi ndio kasi ya kumutanda au kumutanda au kumutanda sasa bani mbona na kwa simu tu simu tu simu tu mkoroba ni zofu kidogo kusoma mchele ni zo za vile vindu eh akana kapoka langu akilingi kana ni zo singa akilingo paramboka hadi na wewe kwa fuko kusoma Osuma bwa fikira mkono mabwa rofi sana. Mbako manya mofu ko busuma mofu ko busuma mofu ko bujie. Busuma kimbundu mone chasi. Busuma nukuranda arangiro kuramo busia busu busia buyombela machi. Robara asa ndakategere sino mchere. Ndaka meta mamacha manyifu. Hata hivyo kibusiana. Acha nikwambie kitu moja. Bwachi ni na kumenya. Ukiendelea na hii madarao. Na bara ho awara ukifikiria umefika. Si ukada ta. Zoe na zofuana. Mesha fika kigoma mshauri mtaniambia nini? Wewe mwenyewe hata ushamaliza wiki moja huogi angalia Ando buloro, eh? Ukuweko mo, ukuweko maji. Simuliano. Bora na chingwa chini mo buloro. Suna osha. Sisi sengi ende kandi ni bine chingwa kandi. Sabe ne mulia. Muna ni saidi ya nini? Usaba ingubo ocho kanda. Nda haram chingwa chanya. Ninja mbuche ni nyorai. Isule ronda. Abana na chinyo gula. Ay. Abana na chinyo gula. Sini nyaka kia mangana kaka. Mreka kwenye kukunchi tuosyo moya. Yosika no mwana uo. Singana weke mwana uo. Nambu kandi. Uyo. Ni madarao. Wewe tina umeanza madarao. Kwa madarao to mchere. Zwana na sima hino vi. Tila kanje rako mchere. Unieto wapereka vipaya. Nyone mesi hindu. Na faulemo. O faulemo. Oskari no mwana wo. Omweke ngana bandu. Ise tija unyaka nana ebitu. Na tezi bwe. Na tezi bwe. Omzache wina na menye kuta. No hulia pa nore. Na karuka nasika ya wani jibi. Nizo kupo lo msie. Na torre musacha unombo. Musacha na kawushe tuku ndondako. Uyu kata chingo mbetu na baanete. Na barele sunguro nomba li chungu. No raenga. Pendo. Wacha ni kuambi. Kuwa na esima. Kuwa na esima. Kuwa na esima. Okura. Nobu okura. Okura no oru yadi. Jua kwa esimu watu. Saitu uko hapa na wewe. Vile kijana yako inasema. Utatoka hapa unaoleka. Nocha kumusacha. Nocha nukora wa mangana kukora ya kasauri yako. Nomenye nuachende chiteko chite. Nomenye chiteko ya tinga. Katasira wasira yeba. Eteko ya tinga mokano. Kabu kanye mima. Badirisa mtabia yako. Hoba burai. Nini kila siku naongea bora msera kuperioka. Msera kuperioka, msera kuperioka. Lakandoki pe kuperioka. Bwana kakunyari ndo utakumbuka maneno yangu. Kwa naesima. Sina ajili na kudomata. Sita ndelea kuongea. Kweso mundu wano kweso ndo mundu onywe chena asolo laka ingwa. Lakini sasi nakwambia ukweli. Ukweli na usemu. Hey, Vaida. Hey, leo metoka nye kota jua. Ya kabora mrefo kidogo. Hey. Nasikia baridi kwa mwili. Lakini ni vizuri uende kumshauri. Tutajaribu na mzee babangu anakuja. Tutajaribu tuone kama tutaweza aenda. Sasa acha mimi nitoe hiyo maji. Acha usha bwana bwende kwao bani. Habari. Leo naenda kwa mtoto. Acha nione mchana wangu nisikia alikuja kwa kwetu kwa mimi. Anakaa tu nje. Karibu. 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 Anaakubika hiyo dikai hiyo. Zina sivi.
Observe. Bade. Babora ne misambwa. Ne misambwa. Gati yako kwa daktari ba kienyeji bade sa. Amarwa yake ne ka kienyeji kan. Babora ne misambwa na kana kwa malle. Omsacha waje. Omsacha uwo. Eh ribaba bora. Emika chwa kamenya chitaru chirano ichi. Osininga ukabwa. Mwana papa. Omsacha urai hapo. Asi ndi kabura iba ku mboda ko isenjo chacho mjanu landa mulura ya rumrai. Kata no bora. Ya no mbida. Kata no bora. Omsiadi urabu. Omsiadi urababa ati bora. Kata dinga mu house ayo nya kuga bishemu. Ah, mjanu landa mulai. Omsiadi urai. Bali ne mzambo akalwa cho uwe mzambo bichebali ombiro. No kalombere wanja. Mzambo ndali. Ibwana kaila bana. Sodo naba. Agana baliyo. Eh, ukolo cho mzambo babolo pakolo ombiro. Sonya kulombera yenyu. Lakini omsiadi urabu yarura. Kada ni anuwe senda mulo lo msiani ula mwana hali cho msiani ula hii Na chong temeko Kwenye ni kala cho kusu Kuchieo Hei kuchie Kwenye kuchie kete sayo Hei Nifalo ya kuchie kwa sayo Hei kwenye kusimule Hei Kwa ni indada Kuchie Kwenye kurule Apana kubole nge kuchia Kubole nge kuchia Hei msamba chirombe kwa Kwa mwule kwa Hei kwa kabo Kwa kabo Hei